vitu vili tu. Nikisema ODM, murasema tuko tayari. Sindio? ODM! ODM! Sasa kitu ingine, mukisema muko tayari, lazima muwe na kadi kitambulisho na muwe na voters card. Voter registration bado inaendelea. Wale ambao hawajachukua kura, tafadhali nendeni mchukue kura, ili saile munasema tuko tayari, muko tayari. ODM! ODM! Nikisema the fifth president, munasema Raila Amolo Odinga. The fifth president! The fifth president! Asanteni. Haya, haya, vijana power! Vijana power! Wapi ishara ya baba Raila Amolo Odinga kwa mkono? Aya, mimi naitwa Caleb Hamisi, mbunge wa Saboti, nimeleta salamu za Mulembe Nation. Pokeeni salamu za Mulembe. Mulembe wa Kondani, nataka niseme jambo moja. Baba aliahidi ataleta katiba, alileta ama hakuleta? Aliahidi ataleta ugatuzi, alileta ama hakuleta? Sasa akiahidi ataleta shilingi 6,000, ataleta ama hataleta? Na ule mwingine aliahidi stadium alileta? Ule mwingine aliahidi laptop alileta? Sasa naahidi wheelbarrow ataleta kweli? Baba aende wapi? Baba aende wapi? Baba aende status, ishara ya mikono ya baba Raila Amolo Odinga. Asanteni. Tuko na Osozi nominated. Haya, haya. Haya, vijana wewe. Hebu tutoe salamu ya baba. Mimi ni mheshimiwa Godfrey Osozi kutoka Ingo Vihiga County. Na mimi nimekuja kusema fomu ni ba? Fomu ni ba? Baba Nairobi ni bedroom yako. A baba wali wewe. Tuna wakora wengine walikuja Nairobi hii, wakasema wamenyakua Nairobi. Tunawaambia ngo. Nairobi ni nyumba ya baba, na wakati wameungana na Uhuru tumeziba kabisa. Rais atakuwa nani? Raila. Governor atakuwa governor wa baba. Senator atakuwa senator wa baba. MP atakuwa MP wa baba. MCA atakuwa MCA wa baba. Kila mtu atakuwa mtu ya baba. Nairobi, mheshimiwa Orondo aseme kidogo. Haya, madhara. Mimi nataka kushukuru baba kwa kusikizana na ndugu yake Uhuru Kenyatta. Niko bunge kwa kamiti ya kawi, na mimi nataka kukuambia by December Christmas bei ya stima, baba walisikizana ndugu yake, tukaambiwa tupunguze bei ya stima by 25%. Wangapi wanataka ipunguzwe? Mutakula Christmas kama bei ya stima imerudi chini kwa sababu ya kusikizana kati ya baba na ndugu yake Uhuru Kenyatta. Asanteni sana watu wa Madhare. Haya. Haya. Sasa juzi mimi nilitangaza